Vidiana hoy. Gugoma hoy. Vidiana hoy. Wamama hai. Tuko site. Zima simu. Bugomba mko tayari? Una furaha? Mimi ndio kuna furaha. Kurudi Bugoma. Tumekuja katika kipindi cha lala salama. Najua namna hiyo. Imebaki siku 18 peke yake. Tunaenda kwa debe. Kupande ya kampeni imebaki siku 15 peke yake. Tumelewana? Ndio sababu nimesema mpaka nirudi Bugoma. Na niongee na nyinyi kwa uwazi, kwa unyenyekevu, ili niweze kujua ukweli. Waswahili walisema ati ukweli ikidhihiri uongo hujitenga. Sawa. Sitaki kuchosha nyinyi na mambo ya ile nini memorandum au nini manifesto ya Azimio. Najua nyinyi mnajua. Najua Baba Care, najua kazi kwa vijana, najua pesa mfukoni, najua mambo ya wajane na kadhalika, sio? Sasa tunaelekea yale yote ambayo sisi tumetangaza tunataka kufanya. Hatuwezi